Naam, karibu langu. Jina ni Faith Anyula, mtangazaji katika lugha ishara ni Moses Gitonga. Tunafungua mizizi ya habari na sakata kuhusiana na mahindi, ambapo wabunge kutoka eneo la Bonde la Ufa wamelalama uamuzi wa serikali wa kununua mahindi ya wakulima kwa shilingi 2,300. Wakiongozwa na mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter na mwenzake wa Cheng'anyi Joshua Kutunyi, wabunge hao wanateta bei hiyo ni hujuma na hasara kubwa kwa wakulima wa mahindi ambao wametengwa na serikali kwa muda mrefu. Vilevile wametishia kuwashinikiza wakulima wa mahindi kutouza mahindi yao kwa bodi ya nafaka nchini NCPB hadi pale serikali itakapoongezea bei ya kununua mahindi hadi shilingi 3,600. Uamuzi wa serikali kununua mazao ya mahindi ya wakulima kwa shilingi 2,300 umewaghadhabisha baadhi ya wabunge kutoka eneo la Bonde la Ufa, ambao wamesema kuwa ni hujuma kwa wakulima wa mahindi ambao wameteseka kwa muda mrefu na huenda wakadiria hasara kufuatia bei hii. Too unfortunate that we yesterday saw the news and received the news with a lot of shock, because we were expecting at least, if worst scenario, they should have considered that the farmer also needs to take care of their welfare. And where I should start from is that we are not accepting that price of 2,300, which we saw yesterday, and we are not going to relent on fighting for the right of the farmers. Sema wazi ya kwamba wale mabroka ambao wameanza sasa hivi kulipisha watu waende wafanye ma press conference, wanaenda kwa ma media kutueleza mambo ya ICC na nini. Sisi hatuwezi kosa kuendelea na mwelekeo ya kuhakikisha mkulima anapaki kulipwa vizuri. Mambo ya kutueleza mambo ya ICC mpeleke penye mnajua. Sisi tunajua ya kwamba tumeongelea mambo ya mahindi na tunataka watu walipwe vizuri. Serikali kupitia kwa bodi ya nafaka nchini NCPB inanuia kununua bagi milioni 2 kutoka kwa wakulima. Mbunge wa Cherang'anyi Joshua Kutunyi akiomba Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati, la sivyo watashinikizwa kulima kutouza mahindi yao kwa bodi ya NCPB. Vilevile tunatoa wito kwa wakulima kwamba kama serikali jinsi imetangaza kwamba almashauri ya nafaka iko wazi nyinyi kupeleka mahindi, tunaeleza wakulima musipeleke mahindi. Simameni kidede na mahindi yenu mpaka wakati serikali itakawapatia na bei safi ama bei nzuri. Baraza la mawaziri lilikuwa na mkutano hapo jana uliongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, ambapo uamuzi wa kununua mahindi kwa shilingi 2,300 kwa gunia moja uliidhinishwa. Waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri hapo awali alikuwa amezuru kaunti ya Uasin Gishu, ambapo wakulima waliteta bei hiyo mpya ya kununua mahindi. Uamuzi wa bei hiyo ulipendekezwa na bodi ya SFR, huku waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri akitetea pendekezo hili kwa kusema kuwa utafiti dhabiti ulifanywa kabla bei hiyo kuafikiwa. They advised, according to the report, that they needed not be for them. They advised that, what was the statement? They had said it was undergraded. Wakulima wa mahindi kwa muda mrefu sasa wameteseka mikononi mwa wanabiashara, huku wakijiuliza ni nani mtetezi wao. Irene Mwangi, KTV.